Sasa tuko kwa watermelon. Tuko kwa watermelon. Wangapi wamepanda watermelon? Ni baba pekee? Mko wengi, lakini najua huyu mzee wako wangu huyu namjua huko huko, najua ataenda kufikisha ujumbe. Tumekutana na yeye kwa hali kadhaa, kwa hivyo najua ataenda kuwaelimisha. Watermelon umepanda ya type gani? Ile sukari. Sukari ya kwan, eh? Sasa watermelon ni mmea ambao mimi binafsi naupenda sana, na watermelon ina kwa tunasema kwa lugha ya kimombo ni heavy feeder, yani inataka uilishe kabisa, inapenda chakula nyingi, uipe chakula nyingi, kama ni mbolea uipe, kama ni maji si nyingi, wastani eh, haitakaki maji nyingi, ni ile wastani wa ni huwa tunasema ni kama ni drought resistant plant, inaweza stahimili, bora ipate maji kidogo, bora ipate maji kidogo. Lakini ni mmea mmoja wapo ambao ukiwaachilia kidogo unafanya nini? Unapotea. Tutaanza kwa nini? Kuna ugonjwa unaitwa yellow mosaic virus. Hata sasa hivi baba anaweza niambia yellow, sasa hivi nimekumbuka, nimezunguka kwa mashamba, nimeona yellow zimeanza. Iko. Yes, umesikia kusema iko? Ndio nitaanza na inaitwa yellow mosaic virus. Hiyo yellow mosaic virus ni ule ugonjwa unakuta badala mmea uweke kile kijani kibichi ambao ikiwa na hiyo kijani itaweka chakula baadaye, sasa imekosa hiyo rangi yake, ikaanza kukua yellow. Na hiyo yellow si tulikuwa tumesema kuhusu nani, nitrogen deficiency. Sasa hiyo si nitrogen deficiency, hao ni wadudu wamekuja. Kuna wadudu wanaita white fly, wanakuwa weupe, sijui kama umeiona, wanakuwa mpaka kwa pojo na wanakuwa under the leaf. Hapa, unaona hapa? Kwa mfano tuseme hii ni matawi, utamuona hapa. Ako wapi? Ndani. Ako hapa. Ukienda upapase papase hivi mmea wako, utaona wakifanya nini? Wakipotea wadudu weupe. Sasa hao mate yao na maji ya mmea ni kama maji na mafuta. Ni kama maji na mafuta. Yaani hazipelekani ama hayaambatani. Kwa hivyo yule mdudu anapokuja pale na umekuwa kupigi dawa vizuri, sasa huwa analeta huyo ugonjwa. Ile mate yake akienda pale ishike ama hiyo mate yake ichanganyike na maji ya mmea, inaleta asidi nyingine hapo, inaifanya ianze kutupa rangi. Yaani ni kama ni sumu imewekwa pale, ni kama ni sumu imewekwa pale. Unaona wakienda pale inaweza kutupa rangi yake, inaweza kutupa rangi yake. Na ni mbaya sana. Unaweza toka kwa shamba yako, kwa mfano kama leo jioni umekuta ikiwa mzuri. Kesho wewe ukikuja unashangaa hii shamba yangu. Unashangaa. Ni mbaya sana. Anajara kwanza na upepo. Unaona upepo ukikuja hao wadudu iwapeleke hivyo. Bila upepo inaenda, wanaenda wapi? Kiendeza na shamba. Na kama mulikuwa mumelima watu wengi, hapo ndipo unaumi. Na unaweza kuwa wewe ni mwangalifu sana, ama wewe unapiga dawa vilivyo, lakini mumepakana na majirani. Wewe kwa mfano unapiga kwa wiki, unapiga mara moja ama mara mbili. Jirani yako anapiga baada ya mwezi moja. Sasa wakati wewe unapiga dawa kwako, wadudu wanajificha kwa jirani. Siku yenye jirani atakuja kupiga dawa, si kumaanisha hata wewe uko umepiga, si hivyo? Kwa hivyo unaweza kuwa hata wewe umetulia hiyo wakati, hata kama unapiga, si hivyo? Sasa jirani na yeye akipiga, watapotea kwa jirani, wakuja wapi? Sasa hiyo ndio mchezo huwa anafanya. Kwa hivyo mkitaka kumaliza huyu nini, huu mdudu, ni kama mmepakana pale, mko na majirani mmelima sana, mnapangana mpaka siku ya kupiga dawa, mnapiga siku moja. Mnapiga siku moja, na mkiona ameingia, ameweza kuingia, unafanya kitu tunasema unacheji spraying interval. Spraying interval unacheji nyakati ama wakati na siku za kupiga dawa. Kwa mfano kama ulikuwa unapiga mara moja kwa wiki,
Wadudu wameshaingia unapiga mara mbili kwa wiki. Unapiga mara mbili kwa wiki. Ili uwa eliminate, uwa ondoe hao wadudu wasieneze. Ugonjwa ukiwa umeshika unatumia wataalamu wao wanasema yellow mosaic virus ikiingia kwa shamba unafaa utoe mimea yote uende uchome ama uende utupe. Lakini niwaulize, umelima eka tatu na umetumia pesa, ameingia, utaenda ung'oe yote uende utupe? Sasa hapo ndipo tunasema kuna review unatumia, utafanya aje? Ukiona imekuja unaona imeshakuja, unachange spray nita hii wala wadudu wawe kabi. Pia unatumia folia iko na high nitrogen. Ene folia iko na high nitrogen, kuna folia ziko na nitrogen ya 40, kuna zile ziko na 42, kuna zile ziko za 40. Unatumia hizo folia sana, wakati unapiga dawa unapiga na hizo folia sana sana sana. Kuna kitu kwa tunasema, unaona kwa mfano kama hili ni tawi la melon, ndio tulikuwa tunazungumzia. Wakati halikuwa limeadhiriwa lilikuwa pana, si ndivyo? Na ilikuwa ilikuwa pana na ilikuwa linapendeza, si ndivyo? Wakati haijaadhiriwa, likiadhiriwa litafanya aje? Na hilo msaidia kuwa kana shrink. Yaani kushiriki ni ile kanarudi pamoja na kanakuwa kadogo. Kwa hivyo hata kuweka hiyo high nitrogen, mbolea yenye iko na high nitrogen ama high folia, kitu yenye itafanya inaongezea hako ka green pigmentation, inaongeza hako ka green, lakini haitapanua nini? Haitapanua matawi. Lakini hata kama haitapanua matawi na imeng'ang'ana hako ka green kakaanza kurudi, huo mmea utaweka chakula? Utaweka chakula baadaye. Kwa hivyo ukiona pale, hata kama imeingia pale baba, uende upige mbolea yoyote yenye iko na high nitrogen. Na nitakuja kutembelea nione venye imefika. Upige mbolea yoyote iko na high nitrogen. Na kama ulikuwa unapiga dawa mara mbili kwa wiki, ama kama ulikuwa unapiga dawa mara moja kwa wiki, at least you change. Unapiga mpaka nini? Unapiga mpaka mara mbili ama mara tatu kwa wiki kulingana na venye unaona pale. Alafu ujue ni dawa gani unatumia pale. Unajua ni dawa gani unatumia pa? Juu kuna dawa zenye tunasemaka ni contact. Kwa mfano, na niliona wakulima wengi, nikoni nikitembea mashambani, naona wakulima wengi si kupenda kwao. Watu walikuja kufanya kampeni ya kuuza madawa huko. Yeye anauza dawa na huyo wa kuuza hana makosa. Alikuwa anafanya kazi ya lakini mkulima akaelewa vibaya. Dawa yenye alionyeshwa anaitumia pahali popo, lakini haistahili. Kwa tunasema kuna dawa zenye zinaitwa systemic na dawa zenye ziko contact. Contact ni dawa hii. Contact ni ile dawa ina huwa yule mdudu pale ikimkuta inamuua papa. Huyo mdudu kwa mfano ni kama katapila. Tunajua katapila? Kwa lugha nyingine tunasema akouchi, mniruhusu niseme hivyo. Akouchi. Sasa yeye anakufa kwa ajili ya ngozi. Kwa hivyo ukimkinga dawa atakufa kwa ajili ya ngozi jua kwa uchi. Dawa inaanza kuingia kwa nini? Sasa ukichukua dawa yenye ni hiyo contact pekee, uende upige kwa white fry, unajisaidia? Huyo hata kufa. Ama kuna wadudu wengine huwa tunasema wako na exoskeleton. Exoskeleton ni amevaa kabuti kama ya tortoise. Unajua ya tortoise? Na hawa wadudu sana sana wakofia kwa melon na wako mpaka kwa pojo. Unaona kana kuwaka na kitu. Sasa huyo ukipiga dawa yenye contact, si yako na kabuti yake? Dawa inatibidika haumuui. Huyo anataka dawa ecosystemic. Systemic kumaanisha aje? Dawa inakaa pale kwa mmea. Kwa hivyo akikuja kwa ajili ya kukunywa ile maji kwa pale kwa mmea ama kukula ile mmea, atakuwa kwa ajili ya gumu na nini? Atakuwa kwa ajili ya tumbo. Kwa hivyo ni vizuri hata tunaponunua dawa, ndio maana huwa nataka niwaelimishe, hata ukikuja pale dukani wakulima wenye namziaga mimi, siuziki dawa tu hivyo.
ni lazima nikufuatilie nijue ni mmea gani ni watu gani wanakusumbua ili najua pia unafanya kitu inaitwa agri business. Kilimo biashara. Najua pale unatafuta pesa ili utakapo